na jinsi mambo yalivyo, unaona hapo kunaenda kuja mustakabali gani maisha gharama. Kwanza naipendelea wa vijana wetu wameongea kisanifu na wakaweka swala zao vizuri sana. Mtu unajua akiji explain vizuri inakuanga inaeleweka. Ukiangalia vizuri vile kijana ya kwanza alisema, wanasiasa wana agenda yao. Kwanza kabisa wana agenda yao. Ya pili, wanatumia wananchi ama wa vijana kutimisha hiyo agenda yao. Na ukiangalia vizuri maisha, umeona gharama ya maisha imeenda juu sana. Ukiangalia wakati ambayo walianza demonstration ama wakiongea juu ya gharama ya inchi, rais aliongea juu ya jinsi ambayo yeye atapunguza gharama. Wanaazimio walisema pia hata sisi tunataka gharama ipunguzwe saizi. Na ile kitu walikuwa wanaangalia sana ni ile mpango ambaye zilikuwa zimewekwa na ile serikali ya Mheshimiwa Uhuru. Ndio. Ya kwamba subsidies ambaye zilikuwa zimewekwa mbeleni ambaye serikali ya sahi president amesema hiyo sio njia mwafaka ambaye tunaweza kuendelea naye. Lakini wakati wa vijana wameenda nje, wamejitokeza, wameambiwa kujeni vile njia ambaye tunaweza kupata maisha ya gharama ipungue ni kuenda kwa streets. Na wakaenda kwa street kwa kweli. Na kuna vijana wengi walikosa maisha yao. Lakini baadaye watu tena viongozi wamerudi nyuma wakasema hebu ngojeni tuache hii, hebu tuongee. Baada ya kuketi kuongea hata haijafika mwezi moja, vile vitu wamekubaliana nao. Inakaa kwamba ni vitu ambaye inaleta muafaka kwao, lakini hayangalii hao vijana. Kwa mfano, gharama ya maisha inaanza na ile basic needs, chakula. Inchi zingine wanaangalianga maisha ya watu yote, wanasema ni nini ndio maisha ambaye inaweza kila Mkenya asikae bila asilale bila kukula chochote ama asilale njaa. Ukienda Warabuni ukienda kila mahali mkate ni bure. So kila mwenye ako nyumbani ama mwenye anaishi kwa jiji tu anapata mkate yake, angalau mkate tajipanga huko kwingine. Sisi tumeblessiwa na ardhi, tuko na chakula, tuko na inaitwa anga nini, food basket. Tunaweza kutengeneza mahindi. Kwa nini wa viongozi wetu wasifikirie jinsi